Ndugu zangu Waislamu, ingieni katika mitandaoni muwaone mubtadi ajinsi wanavyomkejeli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jambo la kuudhi ndugu zangu Waislamu. Kuna mzee mmoja Tanzania anasema maneno mabaya, anasema Mtume pia ni mzushi, masahaba ni wazushi, kwa hiyo na sisi tunafanya uzushi. Mtume ni mzushi? Mtume akataze bid'a alafu yeye afanye bid'a? Maneno gani anayosema mzee huyu? Ayyul mubtadi' attaqullah, mkatazeni mzee wenu, mkatazeni mzee wenu, asije akavunjiwa heshima mkasema ahlu sunna wana madharau na wana hawana tabia nzuri. Mkatazeni mzee wenu. Lakini anasema maneno mabaya. Juzi juzi alisema kujiuguza mtu ni katika majina ya Allah, juzi juzi tu. Sasa anasema anaruka mpaka zaidi, asema Mtume alizua, masahaba walizua, as-sunna takririya asema ni bid'a, si sunna ni bid'a, sunna takririya. Yule mzee kwa ndugu zangu Waislamu wako mbali kwa mbali na da'wa ya ahli sunna, wako mbali kwa mbali na da'wa ya Mtume na pia da'wa ya ahli albayt. Hawa mubtadi'a.